Mwando amekuwa anapata shuga, lakini natumai anaendelea kufanya vyema zaidi. Rafiki yake wa karibu sana Anastasia Mkabo anashinda akiambia watu kwenye mtandao wa kijamii kwamba anaendelea poa, anamwombea kwamba atakuwa poa. Ujumbe uko juu tena sana, mteule uwe macho, na ni wimbo ambao unatufaa sana wakati huu ambapo tuwaongea na tuwahimizana katika safari hii ya wokovu. Na hili ndilo tafakari langu, mwana timu kubwa. Tumekuwa bado tukihimizana na kujengana namna tunavyomhitaji Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, mwana timu kubwa. Kitu moja nimekuja kutambua kufikia sasa, mwana timu kubwa, ni kwamba ukweli wa mambo ni kwamba Wakristo wengi wanangangana sana. Wakristo wengi wanangangana sana katika hii safari ya wokovu. Unasikia mpaka mchungaji anajaribu kumnyemelea kondoo wake pale nyumbani. Wakristo wanangangana. Unasikia wasanii wa injili wanapatikana sijui wapi, sijui kwamba sijui misingi yao ya Kikristo iko halali kiasi gani, sijui. Lakini ni wakati ambapo kila mteule, kila Mkristo lazima awe macho. Na mbona nikwambie hivi lazima awe macho, mwanati mkubwa? Nitakwambia kwa ni rahisi kufikiria kwamba ndoa za Wakristo zinashamiri. Unapata hata hapo unatarajia pengine watu wa dunia ndio watakuwa na shida katika ndoa zao, lakini hata pale manyumbani mwa Wakristo pana matatizo. Unashangaa, kwani nyinyi ni Mungu yupi ambaye mnamtumikia? Mbona mnasongwa na mambo kama haya? Mwanati mkubwa, kitu ambacho nimekuja kufahamu, unaona namna unavyotafuta nyumba, unaenda nyumba moja. Kwanza siku hizi biashara za nyumba zimenoga kweli, biashara za nyumba zimenoga sana. Unaenda kwa nyumba, unaangalia namna nyumba inavyopendeza, unaangalia namna nyumba ilivyo maridadi, unaangalia tiles zao ziko namna gani, unaangalia floor pengine kitchen yao iko namna gani, roof yenyewe imefanywa vipi, finishing yao iko namna gani. Una compare hii, una compare ile nyingine, unauliza price ni vipi, unauliza rent namna gani, mtu analipa vipi, deposit mara ngapi. Unaenda kwa nyumba nyingine, unaangalia, unakagua vizuri kabla hujachukua kile ambacho unakitaka. Unanielewa mwanati mkubwa? Nyumba siku hizi zimenoga tena sana. Na ni vivyo hivyo mwanati mkubwa, ambapo akistaki kukuhuzunisha, lakini imagine shetani anakuja na kuangalia shetani anakuja na kuangalia, anatafuta nyumba ile itampendeza, anatafuta nyumba kae, anatafuta nyumba afanye mambo yake. Maanake shetani hawezi kufanya chochote, anahitaji mwili wa binadam, anahitaji mwili wa mwanadamu, tengine anahitaji hata mwili wa wanyama, mwanati mkubwa. Na akikupata kwamba nyumba yako inapendeza namna atakavyo yeye, mwanati mkubwa, guess what, anaingia katika hiyo nyumba yako, ama nikipenda ukipenda, anaingia katika mwili wako. Maanake mwili wako unakuwa ni nyumba yake, sasa naifanya kuwa yake. Na mwanati mkubwa, kwa sababu anaishi ndani yako, anafanya hiyo nyumba iwe namna yeye mwenyewe atakavyo. Alright, angependa pengine kushiriki usherati, siwendi hiyo nyumba. Unajipata unajipeleka kwa ndoa ya mtu mwingine, unavunja ndoa ya watu in the name of pengine huyu ni sponsor wako, ama unaingilia katikati ya mume na mke. Wewe ni mwanamume, unaenda unanyemelea mke wa mtu, unajua unatoka kwa nyumba. Kwa hivyo usitane za kukufanya ufanye mambo mengi, kwa sababu alikuja akatafuta hii nyumba, kaiangalia, akapenda na akakaa ndani. Unapata mtu anakuwa jambazi sugu, unapata mtu anaua, unapata mtu anaenda kwa hospitali anataka kuavya mimba. Unajua yule ni mtoto yuko pale hai kabisa, maana mtu anaenda hospitali anataka kuavya mimba, ni kwa sababu ndani yake mwanati mkubwa amemruhusu shetani kukaa. Shetani amekuwa akitafuta nyumba, amepata nyumba maridadi, anaingia ndani na anafanya namna atakavyo. Unanielewa mwanati mkubwa? Anakuambia nenda kaibe. Yeye mwenyewe, wewe unajipeleka unaiba, ndiye unadhani ni wewe, lakini ni kwa sababu umemruhusu shetani akutawale. Na hivyo basi unapata ukiiba, unapata ukiua, unapata ukiwa msherati, unapata uwezi lala kama hujafanya ngono na seti ni mke wako ama mume wako. Saizi hata hujui hata umelala na watu wangapi, maanake umelala na watu kibao. Wajua anapata, unaingia unajipeleka pale kanisani, unaanza kuchanganya wasichana pale kanisani, mabwana za watu pale kanisani. Ni kwa sababu ndani yako umefungua mwanya, kiasi kwamba shetani ameingia, ameangalia nyumba, ameassess nyumba na kaona yes, hii itanisaidia, hii itanifaa sana.
ni kitu ambacho natafakari nikitazama katika kitabu cha Mathayo 8. Mathayo 8 kuanzia pale 28 najaribu kwenda kwa haraka, ambapo Yesu alifika katika nchi ya Wagerasi ngambo ya ziwa, na huko watu wawili waliopagawa na pepo wakakutana naye wakitoka makaburini. Imagine hao watu walifanywa kukaa makaburini na kuishi makaburini. Watu hao walikuwa wenye kutisha mno. Hata hakuna mtu aliyethubutu kupita katika njia hiyo. Can you imagine watu wameishi design hiyo? Ni pepo, ni shetani ndani yao, jamii ndio imewafanya waishi makaburini na wawe watu wa kutisha. Wewe shetani pengine na kufanya uonekane kana kwamba ni mrembo sana. Pengine unavutia sana. Anayekaa ndani yako anakufanya ufanye nini? Sikiza. Nao wakaanza kupiga kelele, unashauri gani nasi? Wewe mwana wa Mungu, je, umekuja kututesa kabla ya wakati wake? Karibu na mahali hapo kulikuwa na nguruwe wengi wakichungwa. Basi hao pepo wakamsii, ikiwa utatutoa, basi turuhusu tuwaingie nguruwe wale. Yesu akawaambia, haya nendeni. Hapo wakatoka watu hao wakawaingia nguruwe. Hii inakuambia vile shetani yako desperate kupata mwili wa kuutumia. It was too much for them, mpaka wakaomba basi tupeleke kwa wale nguruwe. Manake shetani yako desperate kujua ni mwili upi ambao utawahifadhi ili waweze kufanya kazi yao. Angaa walipata nguruwe, wakaomba apeleke kwa nguruwe. Kristo akawapeleka kwa nguruwe, kwa kuwa Kristo pia anaelewa wanahitaji mili, akawapeleka kwa nguruwe. Na kundi lote la nguruwe likaporomoka kwenye ule mteremko mkali, likatumbukia ziwani, nguruwe wote wakafa maji. Shetani yako desperate anahitaji mwili. Shetani yako desperate anahitaji pahali pa kufanya kile ambacho anapaswa kufanya. Natumai mimi na wewe tunafahamu kwamba yote 9:10 shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hivyo shetani anapotembea mwanati mkubwa na kuangalia wewe, anapata nyumba inayompendeza yeye. Ndiposa Petero wa kwanza 5 kuanzia pale 8 kitabu kinasema, kaeni macho, kesheni, maadui yenu ibilisi huzunguka zunguka akinguruma kama simba akitafuta mtu atakaye meza. Mpingeni mkiwa thabiti katika imani, mkifahamu kwamba ndugu zenu pote duniani wanapatwa na mateso hayo hayo. Mwanati mkubwa, shetani yako desperate. Shetani anatafuta mwili, shetani anatafuta pahali pa kuangamiza, shetani anatafuta mtu wa kumpromosha. Anapotembea na kufanya mambo yake, mwanati mkubwa, shetani atapendezwa na nyumba hiyo, ataingia katika mwili huo, ataanza kufanya mambo. Kuna mambo tunayafanya tunadhani ni sisi, la Asha, ni shetani ndani yetu. Mwanati mkubwa, kaeni macho, tukiambiwa kesheni, maana adui yenu ibilisi, wengi wanadhani ni kukesha kutoka asubuhi, kutoka jioni mpaka asubuhi. La hasha, ni tofauti sana na hiyo. Kesheni maana adui yenu ibilisi uzunguke, na maanisha tuwe macho kila wakati, tuwe ngangari, iwe ni mchana na usiku, tuwe spiritually alert, tukifahamu kwamba shetani anatafuta mwanya. Na mwanati mkubwa, kitu moja ambacho hufungua mianya hii ni dhambi ambayo sisi wenyewe tunajitamanisha na tunataka kujiingiza nayo. Lakini yote 9:10 Zaburi 127 inaweka bayana. Zaburi 127. Bwana Yesu asipoijenga waijengao, Bwana Yesu asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Mwanati mkubwa, you cannot be careful enough kumzuia shetani asikutawale, shetani asikuingie, unless ni Mwenyezi Mungu ambaye yuko ndani yako. Sijui kama unanielewa. You can never be too careful eti wewe mwenyewe uamue shetani hata nitumie hapa, hata nitumie pale, unless ni Kristo ambaye yuko ndani yako. Yani shetani akirusharusha ni vile tu unatafuta nyumba. Kuna nyumba hata uwezi kushughulika nayo kwa sababu umeona kuna pazia, kuna mtu ndani. Bas, shetani anapofanya mawindo yake, mwanati mkubwa, naona hiyo nyumba iko na mwenyewe. Nyumba ina mwenyewe, kuna mtu anaishi ndani. Kuna akiona nyumba ina mtu, mwanati mkubwa, na huyo mtu hana haraka ya kuhama, huyo mtu ako comfortable hapo, hana mipango ya kuhama, shetani hata dhubutu kuingia katika hiyo nyumba. Sawia na kila ambacho nakuambia, mwanati mkubwa, shetani akijaribu kuzunguka zunguka kama simba akitafuta yule wa kumuangamiza, aone hiyo nyumba iko na Kristo ndani, mwanati mkubwa, hakuna chochote cha Kristo, hakuna chochote cha ibilisi ambacho kitaonekana kikishamiri.
kuthiri na kunawiri katika mwili wako, katika maisha yako mwanatimu kubwa. Unanielewa? Lakini kisa na maana ni kwa sababu Bwana asipoijenga nyumba poijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindae akesha bure. Kwa hivyo mwanatimu kubwa, mlinzi ambaye unaweza kumwamini kwamba nyumba yako ama afya yako, mwili wako utakuwa salama, maisha yako yatakuwa salama, ni huyu mmoja aitwaye Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Hii leo mwanatimu kubwa ukimwambia Lord God, come into my life, come into my heart, ataingia ndani. Nikwambia wakati mmoja kwamba ukiingia kwa nyumba si lazima uoshe. Sio ujakuwa ukiishi hapo, si lazima uoshe, ufanye usafi, ubadilishe hapa na pale na pale. Huyu Kristo ukimruhusu akae ndani yako mwanatimu kubwa, kuna mambo Mwenyezi Mungu atayaondoa, atayasafisha, atayatoa, kwa sababu inakuwa ni mahala pake pa kukaa. Wewe ni hekalu ya Roho Mtakatifu, wewe unakuwa ni mahala pake pa kudumu. Anakuja na anakaa ndani na anafanya kila kitu kinakuwa shwari. Na nimekuambia utahitaji watu wakuwekee mikono, sijui sauti zibadilishwe katika maombi kukuombea, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Hiyo itakuwa ni kazi yake kusafisha, kukutakasa, kukufanya usafi, manake hapo ni kwake yeye. Mwanati mkubwa, huyu mlinzi uko naye katika maisha yako, huyu Kristo uko naye katika maisha yako. Kuna wale wanahangaishwa sana katika mambo tofauti tofauti. Leo kama unasikia hii sauti, Mwenyezi Mungu anatafuta nyumba ya kukaa hata yeye. Utamruhusu akae ndani, utamruhusu awe Bwana, utamruhusu atawale hiyo nyumba, utamruhusu awe mwokozi wa maisha yako, utamtegemea yeye, utamheshia yeye, utamkubali afanye kile ambacho anataka kufanya ndani yako. Na hilo ndilo ambalo Mwenyezi Mungu anasema hii leo. Mbona umehangaika sana? Ni kwa sababu ya huyo shetani ambaye umemruhusu akae ndani yako, ambaye hawezi kusurvive nje, anataka mwili. Leo Kristo anasema, niko tayari kukufanya kuwa huru. And he that the Son sets free is free indeed. Hiwe ni sijui umekuwa umeshikika na nini. Wengine ni tamaa ya dhambi ya ngono kabisa, wengine ni ulevi, wengine ni mauaji, wengine sijui ni nini. He that the Son sets free is free indeed. Hakuna kinachoweza kumshinda Mwenyezi Mungu. Leo kama unasikia hii sauti mwanatimu kubwa, Mwenyezi Mungu anabisha, amesikia kilio chako huko ndani. Shetani amekufanyisha mambo, shetani amekubaka, shetani amekulawiti, shetani amekufanyisha mambo ya ajabu hata wewe mwenyewe upendi. Leo ukisikia hii sauti na unajua kuja mpokea Kristo, ni yeye anabisha, ni Kristo anabisha, anakuja kukurescue, anakuja kukuokoa, anakuja kukuanzisha upya, uanze afresh, ukue kiumbe kipya, upate amani moyoni mwako, aanze kulainisha mambo katika maisha yako, aanze kupangua mambo katika maisha yako. Utamfungulia mlango mwanatimu kubwa, manake hatuna mwingine, jina ni Yesu Kristo tu ambaye tumepewa. Asipoulinda mji, waulinda wafanya bure. Utampokea leo mwanatimu kubwa, ama uko radhi ukae na shetani aendelee kukutumia tu, mapepo yake aendelee kukutawala tu? Tafakari. Bwana asipoulinda.